Naam, kiongozi wa ODM Raila Odinga yuko katika kaunti ya Pokot Magharibi kukutana na viongozi na wataalam kujadili masuala ya uongozi na maendeleo katika kaunti hiyo. Viongozi wanaomunga mkono Raila kuwania kiti cha urais mwaka ujao wamemsuta naibu wa rais William Ruto wakisema alisahau majukumu yake kitambo na kujiingiza katika kampeni za uchaguzi mkuu. Hebu tusikize yanayojiri hivi sasa. Kufikia kiwango ikakuwa wakati ule kasi silikuwa simeisha. Wakabaki paka wapokoti karibu waseme, tuende shule ama tukae nyumbani. Hata hii ukora ya kandu kandu ndio ishe, utatusaidia ndio watoto wasome, wapate kasi, 6,000 ingie nyumbani, na kila kitu itakuwa sawa. Tibim! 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 Asante baba. Asante sana mama. Wa mwisho mheshimiwa Amolo Odinga, sike penda kumalisa mazungumzo yangu bila kutambua wenye ulikufanya kufika hapa leo hii. Tunapoketi hapa ni kwa sababu ulitusikiza kama watu wadogo. Tulikuambia katika kaunti ya Pokot tuko na shida chungu mzima, na tukependa kuja kutusikiza, na leo hii umetimiza. Nikependa kualika dada yangu Roda ambaye tulikuja mbele yako ukatusikiliza, na sikependa kumaliza kunena mama wawili kabla sijamwalika yeye. Karibu Roda. President yetu ya tano, na msiseme kwa nini nimesema hivyo, ni hiyo kitu iko sawa. Ni president akiwa hivi. President yetu ya tano, Amolo Odinga, Governor Oparanya, mtoto ya hapa, alilelewa hapa, ni mtoto yenu.